الحمد لله الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين القائل وهو أصدق القائلين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم معاشر المسلمين Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia na kutuwezesha kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba yake kwa ajili ya ibada ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu inshallah wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awarahamu, na wenye madeni wenye dhiki Mwenyezi Mungu inshallah kila mmoja atuondolee madeni na atuondolee dhiki inshallah. Watukufu wa Islamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kupitia Al-Qur'anul Karim amebainisha hali ya watu siku ya kiyama, siku ambayo ni lazima sote tuiamini ili imani yetu ikamilike. Ni lazima tuamini kwamba kuna siku ya kiyama. Mtume Muhammad ameeleza ahwali mbalimbali kwamba siku ya kiyama watu watakuwa katika hali fulani na hali fulani. Lakini pia katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amebainisha katika aya mbalimbali namna watu watakavyokuwa siku ya kiyama. Kwa ufupi ndugu zangu, ni kwamba siku ya kiyama hatutokuwa katika hali moja, tutakuwa katika hali tofauti tofauti. Kama ambavyo leo hapa duniani tunavyoishi tuko katika hali tofauti tofauti, basi na siku ya kiyama watu watakuwa katika hali tofauti tofauti, hawatokuwa katika hali moja. Kuna watu ambao siku ya kiyama ikiwa watu wafufuliwa makaburini watapokewa na malaika, kama namna unavyotoka nyumbani wenda kumpokea mgeni wako ambaye siku nyingi mmepoteana, sasa watamani kumuona, ukatoka ukaenda airport wenda kumpokea, wamwambia karibu,
kuna baadhi yetu siku ya kiyama watapokewa na malaika. Yani mtu akitoka kaburini, malaika wampokea, wamwambia njoo, njoo, tukungojea. Wamwambia karibu, karibu. Wako baadhi yetu. Mwenyezi Mungu atujalie ni miongoni mwao inshallah. Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya Al-Qur'anul Karim kuhusu watu hawa, asema la yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul malaikatu hadha yawmukumul ladhi kuntum tu'adun. Aya katika suratul Anbiya. Mwenyezi Mungu asema siku ile la yahzunuhumul faza'ul akbar, wakati watu wa babaika, kuna watu hawato babaika bali malipo yao, watatalakahumul malaika, watapokewa na malaika. Wale malaika watawapokea wakiwambia hadha yaumukumul ladhi kuntum tuadun, hii ndio siku yenu ambayo mulikuwa mukiagizwa ni leo, ingieni katika pepo. Watu hawa ni kina nani? Ni wale ambao siku waondoka duniani, siku wakati waondoka duniani wafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza kuhusu wao, asema la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wakati waondoka duniani huwa hawana uoga wala hawahuzuniki, hawana uoga kwa yale mambo wanayofuatia kule mbele, kwa sababu yote ni mazuri. Wala hawahuzuniki kwa walichokiacha nyuma, kwa sababu huku duniani washafanya mazuri. Hawahuzuniki kwamba wameondoka duniani, wala hawaogopi kwamba tunakokwenda kuna moto. La, wao ni watu wazuri. Mwenyezi Mungu insha Allah atuhufue na sisi katika hali hii. Kuna kundi jingine siku ya kiyama wakifufuliwa, hali yao itakuwa ni tofauti na hii. Hawa ni watu wakifufuliwa watakuwa wakiambiwa na malaika dhuku massa sakar, onjeni moto wa sakar. Kulingana na mambo mlioyafanya duniani, leo ingieni katika moto wa sakar. Hawa ni kina nani? Hawa ni wale ambao Mwenyezi Mungu aliwaelezea katika aya nyingine aliposema ulaika sharrum makanan wa adallu sabila. Hawa ni watu ambao daraja yao ni mbaya sana, na ni watu ambao wamepotea. Kwa hivyo hatutakuwa katika hali moja siku ya kiyama watakapofufuliwa. Kuna ambao watafufuliwa hali ya kuwa waambiwa njooni, njooni. Kuna ambao watafufuliwa waambiwa mlango wa moto ile, nendeni mkaingie motoni kwa amali zenu mnazozifanya. Katika hadithi Mtume Muhammad alayhi salamu alipobainisha hali za watu katika kufufuliwa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema wakati watu wakusanywa siku ya kiyama. Siku ya kiyama kuna kitu chaitwa hashri. Ile watu wakitolewa makaburini, kuna watu kukusanywa waende katika pale mahali pa kuhesabiwa. Mtume alisema kila mmoja atakuwa atakusanywa hali yake. Kila mmoja atakusanywa kulingana na matendo aliyokuwa akiyafanya. Mtume asema miongoni mwao watu wakishaambiwa nendeni peponi sasa. Mtume asema miongoni mwao kuna atakaye kwenda peponi kalbarqil khatif, kama umeme. Uangalie ule umeme unavyometuka pap pap umezima. Basi kuna watu wakiambiwa ingieni peponi, ile kuambiwa ingieni peponi wao washaingia tayari, manake ni kama umeme. Kuna wengine akiambiwa nendeni peponi watakwenda peponi, lakini haraka yao haitokuwa ni kama haraka ya hao waliotangulia. Hao watakwenda haraka kama upepo unavyokwenda haraka. Wengine akiambiwa ingieni peponi watakwenda, lakini mwendo wao utakuwa si kama waliotangulia. Mwendo wao wataingia peponi kama mtu aliyepanda farasi lakini yuenda mbio. Wengine wakiambiwa ingieni wataingia, lakini mwendo wao si kama wa farasi. Mwendo wao ni kama mtu ambaye yuatembea haraka haraka. Wengine wataingia, lakini mwendo wao itakuwa ni kama mtu ambaye yuatembea huku ni mzito, hawezi kutembea haraka haraka.
Kuna wengine wakiambiwa waingie wataingia hali ya kwamba watambaa na makalio. Mwingine akiambiwa aingie ataingia hali ya kuwa yatambaa na tumbo. Kuna mwingine atajisukuma na tumbo akifika katikati ya sirati atashindwa kwenda katika pepo, ataanguka katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atulinde. Sasa tusikae na mawazo ya kwamba hali zetu ni moja, kama namna tulivyotofautiana hapa duniani katika rangi zetu, katika kipato chetu, katika sura zetu, katika vimo vyetu, katika kuelewa kwetu, kama namna tulivyotofautiana katika haya na katika maisha, basi na siku ya kiyama tukifufuliwa tutakuwa hali tofauti tofauti. Kuna wale ambao hali zao watakuwa ni nzuri zaidi, kuna wale ambao hali zao zitakuwa ni kati na kati, kuna wale ambao hali zao zitakuwa duni. Kikubwa tumuomba Mwenyezi Mungu aifanye hali yetu siku hiyo iwe ni ile hali bora bora bora. Ndugu zangu Waislamu, siku hii kuna watu hawatoangaliwa na Mwenyezi Mungu, na haya ndio maudhui ambayo tutakatuyazungumze leo. Siku hii ambayo kila mmoja yuwaingojea rehema ya Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya viumbe hawatopata nafasi ya kuangaliwa na jicho la rehema na Mwenyezi Mungu. Hawatopata nafasi ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu angalau wakaomba msamaha. Hawatopata nafasi angalau ya kutakaswa. Na wataingia katika moto. Ni kina nani hawa? Na ni madhambi gani ambayo mwanadamu akiyafanya siku ya kiyama hataangaliwa na Mwenyezi Mungu kwa jicho la rehema? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyozungumza wanazuoni, wasema Mwenyezi Mungu akimwangalia mwanadamu atamrehemu. Na ndio ukisoma katika hadithi, Mwenyezi Mungu ameiumba dunia hajaiangalia, hajaiangalia kwa sababu Mwenyezi Mungu hana haja nayo. Lau angelikuwa ana haja nayo angeliangalia. Basi na siku ya kiyama atakayepata bahati ya kuangaliwa na Mwenyezi Mungu atarehemewa. Lakini kuna madhambi ndugu yangu ukiyafanya, madhambi hayo yatakunyima nafasi ya kuangaliwa na jicho la rehema na Mwenyezi Mungu. Na leo ndugu zangu katika hutuba yetu tumeazimia tuyaeleze haya mambo ambayo huenda mimi au wewe tuyafanya, kumbe ni mambo siku ya kiyama yatatunyima nafasi ya kuangaliwa na jicho la rehema na Mola Jalla Jalalu, siku ambayo kila mmoja wetu ya atatamani aangaliwe na macho ya rehema na Mwenyezi Mungu. Dhambi la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, kila akizungumza alikuwa akiwakusanya watu sampuni mahali pamoja, lakini dhambi la kwanza ambalo mwanadamu akiwa nalo hataangaliwa na jicho la rehema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mwenyezi Mungu akupe ilmu kisha ilmu yako uifiche. Mwenyezi Mungu akikupa ilmu, yuwataka ilmu ile uwabainishie watu, ilmu ile uwafundishie watu, ilmu ile uifanyie kazi, ikuongoze wewe na iwaongoze watu wengine. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Mwenyezi Mungu asema watu katika mji wakiishi ni lazima wawatume, wawatoe baadhi yao waende mbali wakasome, kisha wakirudi wawafundishe wale ambao hawakwenda kule mbali wakasome. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa ilmu, ilmu yako ukaificha usiifanyie kazi, ndugu yangu Muislamu, siku ya kiyama hutopata nafasi ya kuangaliwa na jicho la rehema na Mwenyezi Mungu. Isome hii aya katika sura tu Ali Imran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema a'udhu billahi minash shaitani rrajim katika sura al-Baqara, Mwenyezi Mungu asema innal ladhina yaktumuna ma anzala Allah min al-kitab wa yashtaruna bihi thamanan qalilan ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar
wala yukallimuhum Allahu yawma al-qiyamati wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Wale watakaoruzukiwa elimu, elimu ile wakaificha, wakaitumia katika mambo ya kidunia, wakawasifu wanasiasa, wakawa wazungumza urongo mbele ya wafalme, wakawa wadanganya watu katika elimu yao kwa lengo wapate kipato, wapate pesa, wapate maisha ya dunia. Mwenyezi Mungu asema zile wanazokula siku ya kiyama, kile wanachokitia ndani ya matumbo ndio moto wao. Wala yukallimuhumullah, wala Mwenyezi Mungu siku ya kiyama hatozungumza na wao, hatozungumza na wao mazungumzo ya rehma, hatoangalia maangalizi ya rehma. Wala yuzakihim, wala Mwenyezi Mungu hatowatakasa siku ya kiyama, bali watu hawa wala hum adhabun alim, wana adhabu kali. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hili dhambi la kwanza. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa ilmu, hata kama ni kidogo, ilmu ile ibainishe. Tusikae na mawazo ndugu zangu kwamba ilmu ni mpaka usome zile mujalladat. Kila mmoja katika sisi ana kile kiasi anachojua. Kile kiasi unachokijua kifikishe kwa yule ambaye hajui. Kile kiasi ambacho umesoma, hata kama ni cha risala. Risala ndio kitabu kidogo cha fikhi ambacho mtoto akiletwa madrasa tuanza nacho kumfundisha. Hata kama fikhi uliosoma wewe ni risala, basi hiyo hiyo risala kuna mwenzako haijui. Hiyo hiyo risala mtafute mtu ambaye hana, umbalighishie, umfundishe, kwa sababu ile ilmu waitoa ikile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa wakitumia. Hili ni dhambi la kwanza. Dhambi la pili ambalo Mtume Muhammad amelitaja, atakayekuwa nalo siku ya kiyama hataangaliwa na macho ya rehema. Mtume ametaja watu watatu kwa pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja mtu al-Mannan. Al-Mannan, mtu ambaye atakusaidia kisha aenda akaketi yua kuzungumza. Mtu ambaye atakunyoshea mkono kisha ukitokea awambie watu msimuone kuna wiri na kung'ara. Mimi ndiye ninayurisha na mimi ndiye ninayemng'arisha. Mtu ambaye yua kusaidia familia yako kuwaletea matumizi, Mwenyezi Mungu amempa nafasi. Lakini mara kwa mara ukimuona ni lazima umsujudie, kwa sababu mara kwa mara akikete awaambia watu huyu kazi yake mkuzaa tu, lakini lao mimi nauzuia mkono wangu atakufa na njaa yeye na watoto wake. Tabaan wayazungumza wataka ni sifa usifiwe, lakini wakati unapoyazungumza haya ujua siku ya kiyama hutoangaliwa na Mwenyezi Mungu na macho ya rehema. Mtume alimtaja huyo na hadithi tutaisoma. Mtume akamtaja mtu wa pili, akamtaja al-musbiru izarahu, mwenye kutirizisha kikoi chake. Na Mtume ametaja kikoi kwa sababu ndio nguo zilizokuwa zikivaliwa zamani. Kwa wakati wa leo suruali yaingia ndani, kanzu yaingia ndani, dera laingia ndani, nguo yoyote ambayo itashuka mpaka chini ya macho ya miguu, nguo ile iwe ya buruta chini, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema ni makosa, ni haramu. Na atakaye nifanya hili na yuwajua kwamba ni makosa, basi ajue kwamba siku ya kiyama hataangaliwa na macho ya rehema na Mwenyezi Mungu. Ulamai wasema ikiwa ya buruta chini ile nguo, na wewe zamani ilikuwa mtu nguo yake ikiburuta chini ndio alama ya kwamba huyu ni yule al-watan, ndio wale wakubwa wakubwa wale, wale ambao kwamba lazima waheshimiwe zamani. Lakini ikiwa itaburuta hali ya kwamba si katika hao, wanazuoni wasema ni makuruhu, tena ni makuruhu mbaya. Makuruhu mbaya kwa baadhi ya ulamai kama Hanafia, ukisikia ni karahatan shadida, kwa Hanafia huwa ni haramu. Wanazuoni wengine ndio waliogawanya wakasema kuna makuruhu ya kawaida, kuna karaha ya kawaida, kuna karaha tutanzihi. Lakini kwa Hanafia kitu kikifikia daraja ya karaha tutanzihi kwa wao huwa ni haramu. Sasa angalia
mpaka ifikie mahali baadhi ya ulamai kitu hichi wakigurisha wakitie katika haram. Kisha ndugu yangu Muislamu unalazima ukivaa nguo iwe ya buruta chini. Ama ikiwa wavaa kwa sababu ya kujiona, ikiwa wavaa kwa sababu ya kibri, ulamai wasema basi wewe ishi na kibri chako na kuvaa nguo za kuburuta chini, lakini ujue ya kwamba siku ya kiyama hutoona, hutoangaliwa na Mwenyezi Mungu kwa jicho la rehema. Huyu ni mtu wa pili. Katika hadithi mtume amewakusanya. Mtume katika mtu wa tatu aliyemkusanya katika hadithi hii, mtume alisema ni almunfiqu sil'atahu bilhalfi alkadhib. Mtu ambaye katika biashara zake ni mpaka aape. Mtu ukienda ukimwambia niuzie kofia mpaka akuapie, hii kofia naiuza shilingi 1500. Wallahi billahi wa tallahi mimi nimeinunua shilingi 1500. Kwa hivyo mimi nakuuza wewe 1500 kwa sababu mimi za faida yangu itakuwa ni shilingi 100. Yani yeye biashara yake haiendi mpaka aape. Na kiapo chenyewe si kwamba ni kweli, yuapa kiapo cha urongo ili uone kwamba ni kweli kile kitu. Amekuhurumia sana, kumbe amkutengeza vizuri. Hawa watu watatu mtume Muhammad aliwakusanya katika hadithi ya Abi Dharri, akasema thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyama wala yandhuru ilayhim wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Watu watatu siku ya kiyama Mwenyezi Mungu hatozungumza na wao, hatowaangalia kwa macho ya rehma, na hatowatakasa, na watakuwa na adhabu kali. Mtume akasema mtu wa kwanza, mtume haya maneno aliyazungumza mara tatu. Haya maneno mtume aliyazungumza mara tatu. Thalathatun la yukallimuhumullah. Akarejelea tena thalathatun la yukallimuhumullah. Akarejelea tena mara tatu thalathatun. Abu Dharr akamwambia mtume khabu wa khasiru. Hawa watu wamepata hasara. Manhum ya Rasulullah? Ni kina nani? Mtume akamwambia mtu wa kwanza al-mannan bima aata. Ni mtu ambaye yupenda kusimulia akitoa. Mtu ambaye akisaidia apenda kujitangaza. Huyu ndiye mtu wa kwanza. Mtu wa pili mtume akasema walmusbiru izarahu, na mtu ambaye kile kikoi chake mpaka cha buruta chini. Ndugu yangu Muislamu, sunna ya kuvaa nguo ni ile juu ya macho ya miguu. Ikiwa ni kanzu, ikiwa ni kikoi, ikiwa ni suruali, sunna ya kuvaa nguo ambayo imepokewa kwa mtume ni nguo yako iwe juu ya macho ya miguu. Ni sunna kubwa. Mtume asema katika ambao hawatoangaliwa mmoja ni almusbilu izarahu, mtu ambaye nguo yake ya buruta chini. Ndugu zangu Waislamu, hatuzungumzi kama misikiti mingine kwamba tutaweka mtu barabara mlangoni na makasi ukiingia akatoa nguo, la. Lakini kila mmoja katika sisi afuate sunna ya mtume wakadiri anavyoweza. Na maadamu mtume asema nguo ipande juu, ikipanda juu tabakiani yule yule, kama ambavyo ikibakia chini tabakiani yule yule, basi kuifuata sunna ya mtume kwa kuipandisha nguo juu iwe juu ya macho ya miguu ndilo linalomfurahisha mtume Muhammad. Huyo ni mtu wa pili. Mtu wa tatu mtume akasema walmunfiqu sil'atahu bilhilfi alkadhib, mtu ambaye bidhaa yake haitoki mpaka aape viapo vya urongo ndio auze. Mtu kama huyu mtume Muhammad yasema hawa watatu wote siku ya kiyama hawatoangaliwa na macho ya rehema na Mwenyezi Mungu. Mtu mwingine ambaye siku ya kiyama hatoangaliwa na macho ya rehema, mtume Muhammad akawakusanya tena watu watatu katika hadithi nyingine. Mtume akamtaja mtu mzima mzinifu, mtu mzima ambaye ukimwangalia kito, ukiangalia ndevu ni weupe mtupu, lakini mzinifu nambari moja ni yeye. Kipindi ambacho umri aliyofika watu watakikana msikitini wao wajua kipembe fulani ndipo mahali anaposimama mzee fulani. Leo ndugu zangu, kuna wazee tumewazika katika msikiti huu, kuna wazee tumewazika mpaka leo ukiniuliza mzee fulani alikuwa kiswali wapi, nitakwambia alikuwa kiswali mahali fulani. Alikuwa akisimama wapi, nitakwambia alikuwa akisimama mahali fulani.
Qur'ani alikuwa kiti wapi akisoma, nitakwambia alikuwa kiti mahali fulani. Kwa sababu kila ukiingia msikitini kuna mahali humkosi. Ikiwa ni alfajiri, ikiwa ni ishai, ikiwa ni swala yote, ukiingia utamuona pale mahali, mpaka pale mahali pamefanana na yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu umri wa ubarubaru, mwanadamu hupitikiwa na mengi ya kaasu. Katika umri wa utu uzima ukianza kuingia, ni umri wa wewe kubakia msikitini, watu wajue kwamba sasa ni umri wa kwamba akili yako imeiva, yale mabaya uliyoyafanya walete istighfari kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mpaka leo mtu anamvi, akiona kibuibui nje au akiona kiskati, utamuona shekhe wazimu. Huyu ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili, mtume aliyemchanganya katika hadithi, amemtaja mfalme mrongo. Mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa ufalme, watu wamheshimu, ana walinzi. Ilikuwa akizungumza urongo faida yake ni? Lakini mfalme, na tukizungumza mfalme tuzungumza mtawala. Kama watawala leo tunaowaona leo, hawa ambao kwamba ikifika wakati wa siasa, kila mmoja katika sisi huwa hashikiki, na kila mmoja huwa anamkao yuwapigania. Urongo walionao hawa, siku ya kiyama utawafanya wasiangaliwe na macho ya rehma na Mwenyezi Mungu. Mtu wa tatu, mtume akamtaja faqirun mutakabbir, maskini mwenye kibri. Mtu ni maskini, riziki shekhe yuwatafuta, lakini yuwajiona. Akitembea, akizungumza, kibri alichonacho, mpaka wajiuliza, huyu lau angelikuwa tajiri, tulingelikunwa maji akashuka. Umaskini huu, kiburi ni hichi. Lau Mwenyezi Mungu angelimpiga tochi kwa lugha leo ingelikuwaje? Hawa watatu mtume amewataja katika hadithi iliyopokewa na Sajidu na Abu Huraira. Mtume aliposema thalathatun la yandhuru Allahu ilayhim yawm al-qiyama wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Watu watatu hawa mtume akasema shaykhun mzanin, mtu mzima mzinifu. Mtume akasema malikun kadhabun, mfalme ambaye ni mrongo. Kisha mtume akamalizia kusema wa'ailun mutakabbir, na maskini mwenye kibri. Katika riwaya nyingine mtume akasema alfaqirul muhtal, fukara ambaye akitembea yuwatembea kwa gogi, atembea kwa kujiona. Hawa wote mtume Muhammad asema siku ya kiyama hawatopata nafasi ya kuangaliwa na macho ya rehma na Mwenyezi Mungu. Mtume akautajia watu wengine. Haya yote ndugu zangu tunayozungumza ni madhambi ambayo mmoja wetu akivaana nayo, ajue siku ya kiyama hataangaliwa na macho ya rehma na Mola. Na usipoangaliwa na macho ya rehma utaingia motoni. Mtume katika hadithi nyingine akawakusanya watu wa tatu. Mtume Muhammad akamkusanya mwanamke almutarajjila, mwanamke ambaye mambo yake yote ni ya kiumeume. Ataka avae kiume, ataka azungumze kiume, ataka atembee kiume, ataka yale mambo yafanywayo na wanaume yawe ndiyo mambo atakayoyafanya yeye, yale ya wanawake hana kazi nayo. Na kinyume chake mwanamume ambaye mambo yake yote ni ya kike kike, azungumza kike, atembea kike, marafiki zake ni wanawake, kazi anazozifanya ni za kike. Mtume amemtaja katika hadithi tutakayoisoma. Mtu mwingine ambaye mtume alimtaja katika hadithi hii, mtume alimtaja alhaqu liwalidayhi, mtu aliyewaasi wazazi wake, mtu ambaye yeye na wazazi wake mpamba na moto. Na mudhihatu ni azungumza mara kwa mara katika msikiti huu. Mtu wa tatu mtume akamtaja addayuth, mtu ambaye ni dayuthi. Nani dayuthi? Mtu ambaye kwamba yukirru lkhubtha fi ahlihi, yuwaridhika mke wake kufanya machafu. Wanazuoni katika kueleza udayuthi wasema ni mwanamume ambaye amempa nafasi mkewe kuchanganyika na wanaume ajinabi, kuketi na wao, kuzungumza na wao, kushughulika na wao,
bali hufikia daraja ikawa mpaka kusafiri mke wako umempa nafasi asafiri na mwanamume ambaye ni ajnabi. Na baadhi yetu huwa tuitakidi kwamba hayo ndio mapenzi kwa lugha ya leo. Yaani kumwacha mke wako yupandishwa apewa lift na mwanamume, kumwacha mke wako ameshikwa mkono na mwanamume mwingine, kumwacha mke wako ameketi faragha, yaani ameingia katika chumba na mwanamume wazungumza wao wawili tu, na wewe roho yako mustarihul bal, wewe waona kwamba ndio maendeleo. Wakati huo katika Uislamu ni udayuth, ni mtu ambaye hana wivu na mkewe. Ndugu zangu wa Islamu, ikiwa mtu hana wivu basi kilichobakia ni afe. Ikiwa mtu hana wivu na mkewe, hana tofauti na nguruwe, kwa sababu katika wanyama wote hata kuku ana wivu na mkewe. Mnyama ambaye katika tarehe wamzungumza kuwa hana wivu ni nguruwe. Kwa hivyo ikiwa itafika mahali mtu aona mkewe ni sawa sawa akae na yoyote, hana tofauti na nguruwe. Ndugu zangu wa Islamu, ikiwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameketi na maswahaba siku moja yuwazungumza nao, akawaambia iyyakum wadukhula ala an-nisa'i, na watahadharisha kuingia katika vyumba ambavyo ndani kuna wanawake, na watahadharisha. Mmoja katika maswahaba akamwambia mtume, afara'aita al-hamwa, waonaje ikiwa nitaingia kwa shemeji yangu Hamwa, ni ndugu yake dadako, ni ndugu yake mkeo wa kike, shemeji yako mkeo dadake. Amwambia mtume, waonaje nikija kwa shemeji yangu dadake mke wangu, ni family, ni ndugu. Mtume akamwambia, alhamu almautu, huyo dadake mke wako hicho ni kifo haswa, yani kama kuna hatari basi ni dadake mke wako. Kisha mkeo umuamini tu mtu basi hajulikani, yani mtu tujitu umemuamini, ameketi na yeye faragha, amemshika mkono, au kwa lugha ya leo wamekutana wahagiana mkeo na mtu mwingine, na wewe roho yako waona ni udayuthi. Na ikiwa mtu ni dayuthi siku ya kiyama haangaliwi na Mwenyezi Mungu na macho ya rehema. Au kama baadhi yetu mtu yaja akwambia, mke wangu yuatembea na fulani lakini kumwacha siwezi, naogopa, ni udayuthi. Mtume ameketi na maswahaba sallallahu alayhi wasallam, akaja bwana akamwambia mtume, ya Rasulullah, mtu akienda nyumbani kwake akimuona mkewe, nazungumza ile lugha ya hadithi ilivyokuja, akiingia nyumbani kwake akamkuta mkewe yuko chini, juu kuna mwanamume mwingine, afanyeje? Na huyu bwana amwambia mtume, haya maneno yamempata jana yake swala ya ishai, alipokwenda nyumbani, alipoingia alimkuta mkewe yuko chini, juu kuna mtu, amwambia mtume afanyeje? Mtume akamwambia ni mpaka atoke akatafute mashahidi wanne. Akamwambia, ya Rasulullah, kiasi cha mimi kutoka kwenda kutafuta hao mashahidi waje waone, nikija nitapata mtu? Mtume akamwambia, basi ni lazima ulete mashahidi. Yule bwana akaenda alikokwenda, akamwambia mtume, ya Rasulullah, linikuta hili jambo, nawezaje mimi nitoke naenda kutafuta mashahidi waje waone? Mtume akamwambia, mpaka ulete mashahidi Saad ibn Muadh. Akamwambia mtume, ya Rasulullah, siwezi. Angalia watu wenye wivu. Amwambia mtume, ya Rasulullah, mimi niingia nyumbani kwangu nimeona hivyo, kisha leo wananiambia nikatafute mashahidi? Siwezi, mashahidi nitawaleta baada ya kuwa inshaua mtu. Amwambia mtume wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwangalia Saad. Na Saad katika tarehe ni mtu alikuwa akioa sana na akiacha, na akiacha mke haolevi na mtu mwingine. Katika tarehe alikuwa akioa sana na akiacha, na akiacha mke, yule mke mwenyewe huogopa kuolewa na mtu mwingine, namna atakavyotiririwa atakavyo. Sasa ikiwa mtu amemwacha mke na mpaka yuogopa kuolewa na mtu mwingine, wewe waonaje mke ambaye bado yuko katika isma yake? Mtume akamwangalia Saad akawaambia masahaba, inna Saadan la ghayurun, Saad ana wivu sana.
wa ana aghyaru minhu, lakini mimi na wivu kumliko Saad. Wallahu aghyaru mimi, na Mungu ana wivu kumliko mimi. Wa ghairatullahi an tuntaha kama harimu, wivu wa Mwenyezi Mungu ni wakati mwanadamu akiyafanya madhambi. Kisha akateremka masala ya kupambanuliwa masala haya, kama ilivyo katika suratu Nuri, ukisoma utakwenda kuona lao mtu ataingia akote kama hivyo, usawa ni afanye nini na hukumu zifanye nini. Lakini angalia watu kufikia daraja Saadi kumwambia mtume, ya Rasulullah, siwezi leo. Kwa nini muislamu afike aweze kufanya kuwa dayuthi katika nyumba yake? Mtume katika hadithi amewakusanya hawa watatu akasema, thalathatun la yandhuru Allahu ilayhim yawm al-qiyama. Mtume asema kuna watu watatu siku ya kiyama hawatoangaliwa na macho ya rehma na Mwenyezi Mungu. Mtume akasema mtu wa kwanza, al-haqqu liwalidayhi, ni mtu ambaye amewaasi wazazi wake. Mtu wa pili, al-mar'atu al-mutarajjila, ni mwanamke ambaye apenda kujifananisha na wanaume. Mtu wa tatu mtume akasema ni ad-dayuth, ni yule ambaye kwamba mambo yake ni ya kidayuthi. Mtume Muhammad akamtaja mtu mwingine, tuwapeleke haraka haraka tuamalize kama namna tulivyoandika. Mtume akamtaja mtu mwingine ambaye siku ya kiyama hatoangaliwa na Mwenyezi Mungu kwa macho ya rehema. Mtume amemtaja rajulun, mtu ambaye kwamba amepata maji bila ya gharama yoyote, kisha maji yale awazuia watu kunywa. Kisima ukichimba wewe, kimeingia tu katika mikono yako, kikawa ni chako. Au ikiwa ni ardhi, kuna mto ambao kwamba wapita na mto ule umepita katika shamba lako, mto ambao kwamba wewe hukutolea gharama, kisha leo mtu yupita yusikia kiu ataka kunywa maji wamzuia, wakati maji yale wewe huyatumii, ya kutumia unayo tayari, wakati maji yale yamekuzidi, wakati maji yale hukuyatolea gharama, ukimzuia mwenye kutaka kunywa maji yale, siku ya kiyama hutoangaliwa na Mwenyezi Mungu kwa chola rehema. Geki wa maji nimeatolea gharama, kisima nimekichimba kwa gharama zangu. Ikiwa ni mfereji, mimi ndiye niliyavuta maji, ndio niliyotia mapaipu. Hayo ni masala mengine, waweza ukayauza, ingawaje baadhi ya ulama wasema ni makuruhu. Waweza ukapeana, waweza ukamzuia mtu. Hadithi ya mtumi yazungumza maji ambayo kwamba hukuyatolea gharama, maji ambayo kwamba yankuzidi, ukiwanyima watu utapata madhambi. Na hadithi ya mtumi iko sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtumi aliposema wa rajulun thalathatun la yukallimuhum Allah, kisha mtumi akasema rajulun kana ala fadli ma'in bitariqi famana'ahu min ibn sabil. Katika watu ambao mtume amewataja kuwa hawatoangaliwa na chola rehma, mtume asema ni almar'atu allati la tashkuru zawjaha, mke ambaye hamshukuru mume. Wa hiya la tastaghni anhu, na ilhali huyu mke hawezi kukaa bila ya mume, yani ni mke ambaye kwamba umfanyalo yulalamika, umfanyalo yuona kasoro, hakuna hata siku moja utamfanyia kitu aseme shukran. Na ukimpata laka, maisha ya idhlali atakayoishi utashangaa. Lakini na wewe ambaye kwamba umemweka wa muangalia, hata siku moja kukuambia shukran ahsanta hakuna. Mtume asema huyu mwanamke huyu siku ya kiyama hatoangaliwa na Mwenyezi Mungu kwa chola rehema. Mtume asema la yandhuru Allahu ila mraatin la tashkuru li zawjiha wa hiya la tastaghni anhu. Mtu wa mwisho ambaye Mtume Muhammad amemtaja, na katika hadithi wako wengine mtume amemtaja mtu, na tuamalizia nalo kwa sababu ni jambo limeenea katika maisha yetu. Mtume amemtaja mtu ambaye yuwamuingilia mwanamume mwenzake, au yuwamuingilia mwanamke kinyume na maumbile. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewataja hawa. Nasema tuwataja haya pamoja na wakamba wakati hatuko nao, kwa sababu ni tatizo tunaloishi nalo katika jamii. Ndugu zangu Waislamu, achilia mbali madhara
ambayo mwenye kufanya na mwenye kufanyiwa huyapata madhara ya kimaumbile. Achilia magonjwa ajilan am ajilan, achilia magonjwa ya sasa au ya baadaye, ambayo mwenye kufanya na mwenye kufanyiwa watayapata. Achilia mbali ile al-inhirafu suluki, ile mtu tabia yake kufika mahali mpaka ikawa imekwenda kinyume nyume. Kwenda kinyume nyume tabia ni kufika mahali ikawa wewe ukimuona mwanamume mwenzako ni kama kwamba umeona mwanamke, na ikafika mahali mwenye kufanyiwa mwanamume mpaka akimuona mwenzake ajihisi yeye ni mwanamke, ataka yule akamfanyia kile kitendo. Ile al-inhirafu mahali napofikia, wacha hilo. Lakini angalia siku ya kiyama, hasira ambazo Mwenyezi Mungu atakuwa nazo kwa kitendo kama hicho ambacho wakifanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yasema, la yanzuru Allahu ila rajulin ata rajulan au imra'atan fi duburiha. Mtume yasema Mwenyezi Mungu hatomwangalia mwanamume ambaye amelala na mwanamume mwenzake au amelala na mwanamke kwa tupo yake ya nyuma. Katika hadithi nyingine Mtume akasema, la yanzuru Allahu ila rajulin yati imra'atahu fi duburiha. Mwenyezi Mungu hatomwangalia mwanamume ambaye yuwastarehe na mkewe kinyume na maumbile. Sasa ikiwa ndugu yangu Muislamu, siku ya kiyama utayafanya haya na mengineyo ambayo yatakunyima nafasi ya kuangaliwa na jicho la rehma na Mwenyezi Mungu, jiulize wataka kuangaliwa na nani siku hiyo na jicho la rehma, siku ambayo binadamu sote tutakuwa kimya. Mwenyezi Mungu atakuwa akiuliza, limanil mulku liyaum, leo ufalme ni wa nani? Sote kimya. Mwenyezi Mungu aulize tena, limanil mulku liyaum, leo ufalme ni wa nani? Watu kimya. Mwenyezi Mungu aulize mara ya tatu, limanil mulku liyaum, leo ufalme ni wa nani? Watu kimya. Mwenyezi Mungu ajijibu mwenyewe aseme, lillahi alwahid alqahar, ufalme leo ni wangu. Kwa hivyo siku hiyo kila mmoja wetu atakuwa yuangojea rehma ya huyo mfalme. Ikiwa umemkasirisha huyo mfalme, sijui nani atakayekuangalia kwa jicho la rehma. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na madhambi yatakayotufanya tusipate kuangaliwa na jicho la rehma na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuepushe na madhambi yote, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.